सुलिंगा। Samanzi yenye ule pedi wetu aje? Eh, manzi tuhakikishe tusipate kabi zimepongo. Manzi kale mikrofoni, manzi. Ah, toka manzi ni ila. Ah, manzi kama manzi nifanyie hivyo. Manzi nishike hata kana nikame manzi. Aibe, mimi siwezi kupea hata kitu manzi. Ah, kaka na kaka. Eh, manzi nakaa mpya hivi. Aikuni jamaa hivi. Tageuzwa kichungi, chungi lazima. Guys, kidding kwa manzi inaimba. Hebu kama leo ni jaribu. Ground na re utageuzwa kichungi. Yori yangenyu ya kusaka title. Eri ni kamedi ya tana kiaitol. Wezi mind ukichoose kuwa rival. Tumilitana mekuja na kirifle. Mana kizao tunapika mosheki. Juu walikatanga kutukati ya keki. Kayama tukatupe manzi. Hey, manzi acho ujinga tutupe aje simu eh. Mana sikia hadi ngoma zinaimba hivi. Re utapikanishwa tisa na ukichachisha kuna vile utabakishwa. Eh, manzi kuni ni mkamba. Kwani nikuambia aje nikushie tukatupe chiki. Aiyo manzi. Manzi aka lazima bado kaende nyanya. Bogi yake nikupachika mawagi do. Ikiwa mchokanga mpaka